Oh yes. Mapambano bado ni makubwa na hii watu wengi wanajiuliza mpaka sasa hivi nani ni mshindi. Lakini huenda ikawa ni Rayvanny kwa sababu dada wa taifa hapa nikiwa namzungumzia Mange Kimambi kabisa. Ameweza kudhibitisha vitu ambavyo Rayvanny amevisema. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Mimi nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost kupitia channel yetu, matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku. Yeah. Na kitu kikubwa mpenzi mtazamaji, ukisha subscribe bonyeza alama ya kengele ili kuweza kutani on notifications za matukio yote ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambayo tunapost kupitia channel yako. Yeah. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, kama ambavyo tunafahamu kwamba sasa hivi bwana ni pamoto kabisa. Yaani hapa nikiwa nazungumzia pande mbili, kati ya upande wa Paula wa Kajala lakini pia upande wa Rayvanny pamoja na Rayvanny. So ni kitu gani ambacho kime happen mpenzi mtazamaji? Kama uliona katika mitandao ya social medias, mimi ngoja kwanza nikupitishe juu juu alafu tuende katika habari kubwa kabisa ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti na kutusimitishia kabisa. Na hii mimi nikaweza kuinyakua kwa haraka kabisa ili niweze kukufikishia wewe mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuahidi kwamba nakuletea zile habari zote ambazo zina trend pamoja na kumeki headline. So ni kitu gani? Yeah. Imekuwa kwamba gumzo baada ya Rayvanny kuonekana katika reality show ya Paula pamoja na Kajala ambayo wanaionyesha sasa hivi. So baada ya kuonekana hapo Paula yuko kimapenzi kabisa na Rayvanny. Ya na Rayvanny akaanza kupost na kusema kwamba huyo ni mume wa mtu, kwa hiyo hutakiwi kabisa kumuonyesha wala kumuhusisha katika video zenu ama reality show yenu. Na baada ya hapo Paula akamjibu, lakini sasa kitu kikubwa ambacho kigeweza kuja kuzua gumzo kabisa na ndio ikawa kama ni battle fulani hivi kati ya Paula pamoja na Rayvanny, imekuwa kwamba Rayvanny ameweza kujibu na kusema kwamba hataki kabisa kupostiwa kupitia reality show mpaka yeye mwenyewe approve. Lakini pia vile vile Rayvanny akaweza kumwambia kwamba mke ashasema, yani hapa kia namaanisha kwamba Rayvanny ashasema, kwa hiyo ulichoamrishwa wewe kifute tu kwa haraka sana. So baada ya hapo bwana mambo akazidi kupamba moto, ndo Paula akasema kwamba umenichokoza, sasa ngoja nikunyooshe. So mambo yakaenda kama hivyo, wakarushiana battle to battle. Yaani Paula akawa anamsema Rayvanny mambo mengi sana kuhusiana na hajatulia, ametoka na wafanyakazi wa dukani kwake ambao wanafanya kazi katika duka lake la nguo ambalo sasa hivi amelifunga. Lakini pia akaweza kusema kwamba marafiki zangu unawatongoza na wengine kabisa unaita katika gari lako na unafanya nao mapenzi kabisa. Na akaweza kudhibitisha kwamba mdada dukani ashikulala naye na kumpa 150,000. So mpenzi mtazamaji, hayo tuliweza kuyapata kutoka kwa Paula. Lakini sasa kitu kikubwa bwana, Rayvanny akaja kumumbua Paula na kumwambia kwamba anatoka na Diamond Platnumz. Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi kabisa aka screenshot na kwenda kutoa uthibitisho kupitia kile ambacho ashiku kisema. So ni kitu gani mpenzi mtazamaji? Subscribe na turn on notifications. Yani nikiwa namaanisha kwamba bonyeza alama kengele. So Mange Kimambi ameposti kitu ambacho amekisema Rayvanny na kusema kwamba Watanzania, nikiwa naambia kwamba kitu ambacho nakiposti kupitia app yangu, app ya Mange Kimambi ama kupitia page zangu ama kupitia subscription zake, watu huwa wanaona kwamba mimi nasema uongo. Sasa leo hiki ambacho amekisema Rayvanny, mimi nataka niwafanyie proof. So akatoa vile vitu ambavyo ameviposti kupitia application yake, na mpenzi mtazamaji nitakuonyesha, na akaweza kusema kwamba hiki sasa ndio kitu ambacho mimi nishikuambia Tanzania lakini wengi wakanibishia. So sasa hivi kitu ambacho Rayvanny amekisema ni kama tu kwenda kudhibitisha kile kitu ambacho nishikusema kwamba Paula anatoka na Diamond Platnumz, na hicho ndio chanzo kikubwa ambacho kilimfanya Rayvanny kuachana na Paula, lakini pia ndio chanzo kikubwa kabisa cha Paula kugombana na Zuchu. So Mange Kimambi akaweza kusema kwamba hicho kipindi cha mwanzo kabisa tulikuwa tunamuona Paula anaenda kulala mpaka kwa Zuchu, ni hali ya kumnyemelea Zuchu ili aweze kutoka na Diamond Platnumz.
Na mpenzi mtazamaji, ni kukumbusha kwamba hata vile vile kwa Faima, Paula alianzisha urafiki na Faima na mwisho wa siku akaja kumchukua Rayvanny na kutoka naye na kusababisha kwamba familia ikaweza kuvunjika kabisa. So at the end ndo Mange Kimambi akaja kusema kwamba kitu ambacho niliambiwa kwamba huyu mtoto ashawahi kulala na mwanaume ambaye ashaikulala na mama yake, lakini pia sio mama yake, mpaka mashangazi zake, na yeye akaja kushare hapo hapo, mimi mnaniamini. Yaani akiwa anamaanisha kwamba kipindi cha nyuma, mpenzi mtazamaji, kama hapo tunafahamu, lakini kwa sababu ufahamu, nipende kukufahamisha kwamba hapo naniliu Kajala ashaikutoka na Diamond Platnumz, lakini pia ashaikutoka na ina Jacqueline Wolper kama ambazo stories kwa zinasemekana, lakini pia wengi wakaweza kusema kwamba shii kutoka na kina Emma Sepetu. So mashangazi zake ambao sasa hivi anawaita maanti ama kina misamimitu ambao anakuwa anawaita maanti ashai kutoka nao, lakini pia istoshi kikubwa zaidi ashai kutoka kwa na ashi kutoka na mama yake mzazi kabisa Kajala, lakini na yeye akaamua sasa hivi kuja kudate naye, akaamua kuja kutoka naye kimapenzi. So Mange Kimambi akaweza kudhibitisha kupitia kile kitu ambacho Rayvanny amekisema kwamba yeye hicho ndio kitu ambacho kilichomsababisha Rayvanny kumwacha, kwamba Rayvanny amesema kwamba alienda kwa kimapenzi, lakini kitu ambacho kilisababisha yeye kumwacha ilikuwa ni kutokana na kitendo hicho Paula kumcheat na Diamond Platnumz, ambaye ni mtu wa karibu kabisa na ambaye anamheshimu. Lakini watu wengi wakaweza kusema kwamba sasa hivi Paula angetakiwa tu aache hizo bado pamoja na Rayvanny kwa sababu yeye ni mwanamke. So kitendo hicho cha kuendelea kama anajidhalilisha yeye na sio Rayvanny, kwa sababu sasa hivi yuko katika mahusiano mengine kabisa na Marioo. So watu wengi wakaweza kusema kwamba anazidi kuonyesha kwamba tabia ambazo yeye anazo, hata kama Rayvanny, hata kama Marioo alikuwa hazijui, sasa hivi ni kama anamuonyesha. So na mambo mengine kama hivyo. So mpenzi mtazamaji bwana, mimi ni yangu ni hayo ambayo Mange Kimambi ameweza kufunguka kabisa na kuonyesha, kama ambavyo nimeweza kukuonyeshia hapo kwamba Paula bwana ashikutoka na ametoka na Diamond Platnumz, ambaye huyo Diamond Platnumz ametoka na mama yake mzazi. So hiki ni kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kumkingia kifua kabisa Rayvanny kwamba unachokisema wewe ni sahihi, na huyu dogo kweli ashikutoka na nani? Ashikutoka na Diamond Platnumz. Japokuwa Paula amesema kwamba wewe unanichafua tu ili mimi nionekane mbaya zaidi, kwa sababu hata kitendo kutoka na kimapenzi ndio kilichonifanya kwamba walimwengu wanijue kwamba mimi ni malaya, lakini mimi sio malaya. So mpenzi mtazamaji, kupitia haya una lipi la kusema? Mimi ni kuambia kwamba dropisha comment zako hapo chini, na mimi nitapita na nitaondoka nazo, lakini hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Lakini kubwa zaidi, ili uwe wa kwanza kabisa kutazama reality show yao na notifications za matukio ambayo yana trend yote, mimi ni kuambia kwamba subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Asante na karibu tena.